Mwa madereva wa masafa marefu umeingia siku ya 11 mjini Malaba, kaunti ya Busia, huku madereva hao wakisisitiza kuendelea na mgomo huo hadi serikali itakapotatua malalamishi yao. Mlolongo huu wa malori ya zaidi ya kilomita 60 kutoka mpakani Malaba umefika eneo la Matisi, kaunti ya Bungoma. Madereva waligoma kutokana na ada ya vipimo vya corona ya shilingi 3,600 pesa za Kenya iliyokuwa ikitozwa katika nchi jirani ya Uganda. Mimi ni ndo na mwenye gari hili na magari haya wote wenzangu hawa Alkamar kampuni. Sisi mzigo tuwapeleka Kampala. Mzigo tunaupeleka Kampala. Lakini leo tuna siku 10 tuko hapa. Hatuwezi kwenda mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Tumepawa allowance. Alhamdulillah tunashukuru. Lakini allowance imekwisha. Allowance hii ya siku 7 kwenda na kurudi. Leo hatuna chochote, tuko wazi. Mahali ya kuoga mimi nadhani siku 10 nimeoga one day. Nasema ukweli. Na kukula pesa imeniishia hivyo hivyo, niko tayari. Kwa vile tunatafuta suluhisho, nivumilie shida na raha zote kwa ajili ya kutafuta suluhisho. Lakini hapa hakuna choo, hakuna mahali ya kuoga, yani hatuna habari na familia yetu, na hiyo shida yote tuko tayari kuvumilia. Baka iba